ni mtoto wenu. Hawa watu wanatupangia njama sisi maskini. Kwa sababu wanajua naibu wa rais ako na agenda ya kubadilisha maskini. Sasa wanajua maskini akierevuka wao matajiri wako mashakani. Na hiyo ndio vita unaona leo tumeanza sasa kupangiwa sisi maskini. Wamekuja hapa Western Province. Masikia? Wamekuja hapa nyumbani kuchukua watoto wetu kuanza kupanga vyama vya kikabila. Wakuje hapa watugawanye sisi Waluya ndio wakati naibu wa rais anatengeneza serikali sisi tukue nje ya serikali. Ninyi mtakubaliana na hiyo? Sasa mimi nashangaa watoto wetu. Sisi tuko na chama ya kitaifa ambayo tunatengeneza leo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah next year we are forming the next government. Leo atuoni hapa huyu mzee wa kufunga nyororo kwa shingo hapa. Anakuja hapa anasema ati yeye ameshapanga viongozi ambao wanaenda kurepresent nyinyi kwa bunge, kwa governor. Ninyi mlipatia atuoni hiyo ruhusa? Na ndio unaona watoto wetu nataka mnisikize. Muranga bana befu. Yule mzee ameshajua Western Province imemtoka. Sasa ile ukora wanafanya ni kutumia mzaa tuoni kupatia Eugene Wamalwa pesa kidogo hapa ataform chama akuja atugawanye sisi. Na ile mimi nauliza mchana. Watoto wetu mimi niliachishwa kazi kama waziri kwa sababu nafanya siasa. Leo Eugene Wamalwa anaform chama ya kitaifa na yeye ni waziri wa defense katika taifa letu la Kenya. Mbona hii double standard? Mbona leo Eugene asifutwe kazi? Mimi nilifutwa kazi kwa sababu mimi ni naibu ni rafiki ya naibu wa rais hapa. Sikufutwa kazi kwa sababu nilishindwa kufanya kazi. Na watoto wetu